Mimi ni mkimbizi kutoka Kongo na miaka 17 actually. Mimi ni mkimbizi kutoka Kongo. Ni mama watoto 8 na mabinti 4 na wavulana 4. Ni mkimbizi kutoka Kongo. Kile kilituma na kutoka Kongo ni shida nilizozipitia. Nilibakwa mbele ya watoto. Watoto wote walikuwa wako pale. Nilibakwa. Awalifu wanne. Baba kwepo alikuwa kwenye mkesha. Ilifika saa 7 usiku. Waliingia ndani. Nimekamatwa na polisi kwa sababu nimeenda kumsaidia rafiki yangu. Alikuwa na mtoto wake wa miaka 17. Amepewa mimba na baba wa miaka 52. Baada ya kuzaa mtoto ya miezi 9, ule baba kachukua mtoto. Alafu mama yake huyu ya binti mzazi, mama yake mzazi katoka Kongo kaja hapa hapa kutafuta huyu mtoto wake na ule mtoto yake. Alafu amemtuma mtoto wake achukua ule mtoto wake huyo ya miezi 9 alikuwa kwa baba. Ule binti amefika huko kwa baba, baba kaanza kumupika amekataa na mtoto. Ule mtoto kamupikia sasa mama yake. Mama yake alikuwa ajui Swahili, ajui chuo cha polisi. Ndio kanipigia mimi simu naenda kumsaidia. Ilitokea matatizo ya vita na fujo mbalimbali kwetu nyumbani. Ilisababisha mimi kubakwa, mamangu kubakwa, babangu kuuawa. Kwa hiyo ikasababisha sisi tukimbie nyumbani nikiwa pamoja na mdogo wangu. Tulikimbilia huko Tanzania. Ingia ndani walikuta tunalala. Wakatuamsha, wakaamsha watoto. Wote wakawatia pale. Wakachukua kila kitu. Wakanipeleka sebuleni mbele ya watoto. Wakaanza kufanya mambo yao. Tumefika huko polisi. Polisi mwisho ya kuongea ya mambo yote ndio kasema mtoto alale huku huku polisi. Alafu mama kaona, kama mama mzazi kaona mtoto wa miezi 9 hawezi kulala polisi, ndio kaanza kulia. Na mtoto kasema mimi siwezi kurudi nyumbani bila ya mtoto yangu. Kaanza kulia hapo kaanza kulia kali. Alafu polisi ameanza kutufukuza na sisi tumekataa kuacha mtoto yetu peke yake analia, na mtoto yetu amekataa kuacha mtoto yake ya miezi 9 polisi peke yake. Kuna siku nakumbuka tulienda beach na marafiki zangu, jambo tu ya kutembea kidogo kupoteza mawazo na kujaribu kuchangamsha akili. Tulivyofika pale, kutokana na kwamba sikujua kuswimming na pia sikuwa na mazoeo ya mbalimbali na maji, nikawa natafuta namna kuogelea. Nikapata msaada kwa kaka moja, kajitokeza kaniomba nisaidie. Akawa anasema nitakufundisha namna kuogelea na utajitahidi vizuri na utaenjoy moments yako. Basi na mimi nikajikuta kwamba ni msaada, kutokana pia na kutoka nilikuja Tanzania sikukutaga watu wabaya, nimekuta upendo wa kutosha, nikajiaminisha kwamba nitakuwa salama. Ila kwa bahati mbaya tulivyoenda kuogelea kwenye maji, yule mkaka akajaribu kunipeleka kidogo mbali ya maji, akawa ananiomba nifanye mapenzi naye. Lakini nilijaribu kumueleza kwamba haiwezekani, ila yule mkaka kataka kuniagresi, alinataka kunilazimisha nifanye mapenzi, ananishawishi kwa kuniambia kwamba nisipofanya mapenzi naye
ataniacha baharini. Kuangalia umbali ambao tulikuwepo, kuangalia pia ni maji nao sina mazoea nayo. Kwa hiyo nikaogopa, lakini still nikamuomba nisamee, ila nikamwambia siwezi kufanya hivyo. Akachukia, akaniterekeza baharini. Hata leo naendelea na matibabu mwimbili. Naonana kule na psikolojia. Natibiwa kule wakina mama kwa sababu nilikuwa najisikia kabisa mwili vibaya huku chini. Nilikuwa natokwa na damu muda mrefu sana. Na wakati waliona, walijiuliza ni kitu gani, wakaniulizia, ndo nikawaambia. Kuambia ndo wakanipeleka huko Mwimbili ngambo nyingine ya psikolojia kuonana nao. Hadi leo naendelea na matibabu. Kitu kama hiti, mtoto ya miaka 17 amepewa mimba na baba ya 52. Huyu ni baba yake kabisa. Kitu kama hiti hatujaiona. Yaani tunashangaa tumekuja kwa ajili ya hii, na sisi tumekamatwa tena, tumeweka jela. Mafunzi hii tumepata hapa na Aslam ya jinsi na jinsia imeenda pamoja na historia kwangu mimi, sio ya mtu mwingine. Lakini hii nimepita mimi kwenye maisha yangu, ni kwa sijui pa kutokea, pa kuendelea, pa kufanya nini, kwa sijui kabisa. Sasa na mafunzi hii mimi nimejifunza hapa na Islam, nimejifundisha kitu. Sasa hivi najua nikiona hivi najua pa kutokea, nakimbia moja kwa moja paka Islam kuonana na mwenye sheria wangu, kuongea naye, kumuonesha yote kwa ukweli. Ni kwa sijui hata kitu kimoja mimi. Sasa mimi niko nafanyika hapa kwa sababu kwa kweli mimi jana ilinisaidia. Jana imenisaidia na sana kutuita na kutuombea Mungu na sisi atusaidie tusahau, lakini usahau sijui kabisa. Nashukuru sana Asalam Assess pamoja na shirika na wenzao pia na huduma yao. Kiukweli wanatusaidia jamii. Kuna baadhi za vitu ambao huwa inatendeka duniani. Kuna mfano mbalimbali ya watu ambao wanateswa, wanateseka, na wakiwa kimya wanakufa nao moyoni, wanashindwa hata kuelezea mtu. Na pia watu wanateseka pia kutojua na bila au kukosa maarifa. Mafunzo ya ukatili ya kijinsia ni mafunzo mazuri sana. Naomba na mwalimu, naomba na mwenye sheria yote wanafanya kazi hapa. Aisha kwangu mimi tu. Yaani iendelea kwa watu wengine, lakini bajui. Sisi yote hapa tumefundisha tulikuwa atujui. Nitapenda zaidi haya mafunzo yasiishie hapo. Haya mafunzo yaendelee. Kama inawezekana yaendelee zaidi na zaidi. Naitwa Mwajabu Halidi, ni mwanasheria hapa Asylum Access, ambapo tumeandaa mafunzo kwa wanawake wa kikimbizi na wa Tanzania kwa ajili ya kujifunza mambo yanayohusu ukatili wa kijinsia na namna gani wanaweza kujilinda viashiria, kwa sababu swala la katika matatizo ambayo yanawakumba wanawake mojawapo ni ukatili wa kijinsia, ambayo haiwaachi wanawake wa kikimbizi. Wao tena ndio wapo katika mazingira pia hatarishi zaidi. Wao wanakuta mojawapo ni mambo ya kubakwa, lakini wengine wanapigwa, lakini pia kuna mambo ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga ili wanawake waweze kujitambua, kupaza sauti zao, na pia kuweza kujua kwamba hawako peke yao. Especially wanawake wa kikimbizi ambao saa nyingine wanahisi pia labda wametengwa zaidi. Kwa hiyo elimu hii inawasaidia kwanza kuwaleta wanawake pamoja, sio na kuwaona kwamba wakimbizi ni kama wanawake wengine. Lakini pia hii kwa wakimbizi inakuwa kama ni healing pia. Hata huku kuna wanawake wengine wa Tanzania ambao wamepitia hiyo njia,
na ni namna gani wanaweza kuepukana na mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini ambao wameshaathirika ni namna gani, ni hatua gani wazichukue ili kuweza kufikia aidha ni vyombo vya sheria na ni kwa utaratibu gani.